Mtoto nilikuwa na yeye, tukaongea na yeye masaa kama saa hizi, na hakuwa mgonjwa. Sasa kufika masaa ya asubuhi akapelekwa kwa hospitali. Kupelekwa kwa hospitali namna hiyo, kama ugonjwa hiyo iliingia usiku, kuingia usiku namna hiyo, kupelekwa kwa hospitali, kuenda kwa kufuatilia kwa hiyo hospitali, nikapata amekufa, alikufia kwa barabara akienda kwa hospitali. Naam, hujambo kokote uliko na karibu tena kwenye habari zetu za sasa. Jina langu ni Clinton Shim. Tukiwa tumekita kambi katika kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Ikolomani, sehemu ambayo inajulikana kama Uyemi, ambapo mambo tofauti yamekuwa yakiripotiwa. Jambo fulani lilitokea, na leo hii tukitaka kusikia habari kamili kutoka kwa wazazi, mama na baba ya mwenda zake, ili kuweza kuziba masikio au kuweza kukamilisha fununu ambazo zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii. Wacha tujiunge nao, na natumai ya kwamba watatuambia ni nini kilitokea, kulikuwa namna gani mpaka mwenda zake akaweza kupoteza maisha yake. So jiunge pamoja na mimi kuanzia sasa hadi mwisho wa video yetu, na ukumbuke usiweze kukoswa na lolote. Kine tena. Utakaa hapa. Naam, mambo ambayo yamekuwa kiendelea, tayari tumefika katika boma na tuko hapa na wazazi wa mwenda zake, na tungependa kusikia kutoka kwa baba mzazi na mama mzazi. Watueleze tu kwa kina kifupi ni kipi kiliweza kutokea, ilikuwaje na nini ambayo ilifanyika. Labda tu kwa majina utaanza, utueleze unaitwa nani? Naitwa Mary Kaskame. Yes. Wewe ndi, tumepata habari kwamba umempoteza mwanako. Nimempoteza. Okay. Majina tu? Mimi naitwa Ambohani Matayo Loraba. Marehemu una uhusiano gani? Marehemu ni mtoto yangu. Ni mtu mkubwa. Ametuacha. Okay. Na labda tu kwa kile ambacho kinaendelea, kulikuwa na nini au ripoti yoyote mliweza kuipokea kabla ya mwenda zake kuyaga dunia? Mtoto nilikuwa na yeye, tukaongea na yeye masaa kama saa hizi, na hakuwa mgonjwa. Sasa kufika masaa ya asubuhi akapelekwa kwa hospitali. Kupelekwa kwa hospitali namna hiyo, kama ugonjwa hiyo iliingia usiku, kuingia usiku namna hiyo, kupelekwa kwa hospitali, kuenda kwa kufuatilia kwa hiyo hospitali, nikapata amekufa, alikufia kwa barabara akienda kwa hospitali. Na alikuwa anapelekwa na kina nani hospitali? Kwa sababu kulingana na vile ambavyo nazungumza, marehemu kabla ya kukutana na kifo chake alikuwa mwenye afya njema, na ghafla tu asubuhi ya kesho yake ikakuwa mnampeleka hospitali. Na labda kuna kitu ambacho labda ungependa labda mtazamaji au hata wasikilizaji ambao wanatusikia wakipate, kwa sababu kuna mengi sana yanasemwa. Marehemu hatukuwa tunaishi na yeye hapa Pomuta. Marehemu anakaa Nairobi, ndio anakaa na sister yake huko. Sasa marehemu alikuja hapa kwa wiki moja, baada ya wiki moja ndio alikuwa ndio alipatana na hii changa usiku. Hata mimi si ati nilifanya nini kwa ugonjwa, ati ni ugonjwa ile ilichukua muda tukimtibu. Ilikuja tu kikafula. Ile ilikuja kikafula. Sasa mimi kumuona hivi nikapata yeye hayuko. Labda kwa manufaa ya kampuni au swali ambalo wengi wamekuwa wakiuliza, kwa sababu ndiposa tufike hapa, kuna maswali mengi huku nje watu wanaulizana. Labda marehemu alikuwa mjamzito? Huyu marehemu hata mimi mwenyewe sikuwa najua kama anaweza kuwa mjamzito. Marehemu alikuwa anakaa tu, mwili yake yuko sawa ya afya, mtu mnono tu, lakini kufika huko mahali alikuwa kwa hospitali huko ndio ilionekana alikuwa mjamzito, na hiyo ugonjwa ni kama alitoka nayo huko Nairobi, kama hako na namna hiyo. So aliaga akiwa mjamzito. Mama mzazi,
wewe ndio ulikuwa na marehemu kulingana na vile umetuambia hapo awali kwamba ulikuwa unampeleka hospitalini. Mlikuwa mmeenda umbali gani kabla ya yeye kuiaga njiani? Alikuwa amefika Shivakala. Alikuwa amefika Shivakala hapo. Yaka kufia hapo kwa njia. Okay. Mlikuwa kwa pikipiki, gari ama tuktuk? Ilikuwa pikipiki. So wewe kama mama yake, kifo cha mwanao umekichukulia vipi? Mimi nimechihurumia tu sasa, hata sijui kitu yenye litendeka kwake. Labda tu kuna majirani au watu wa karibu ambao wamekuja kukupigia makelele au kukuuliza kulitokea nini, au wazee wa mtaa au serikali imekuja hapa kukuuliza jambo lolote kuhusiana na kifo cha mwanao? Wameuliza, lakini mimi sijui venye alikufa. Mtazamaji, natumai mwenye masikio anayasikia, na walivyosema Waswahili ni kwamba mwenye macho ambiwi tazama. Na hawa ni wazazi wa mwenda zake, japo sisi ni wanahabari tu, hatujakuja kufanya utafiti wa ndani, hatujakuja kueleza kile ambacho hatujafahamishwa. Yote labda ambayo mmetaka kuyasikia kutoka kwa wazazi mmeasikia, na mengi yataweza kutokea labda wakati mwenda zake atakuwa analetwa nyumbani. Labda tupewe tarehe na mipangilio jinsi ambavyo familia inajipanga, tupate kutoka kwa mzee wa boma. Na kufikia sasa, una mipango gani kuhusiana na mazishi ya mwenda zake? Hii mipango nilikuwa na mipango ya kujipanga kwa shauri, vinajua vile maisha yule iko ngumu kupata pesa ya mochari, hata sijapata, lakini nilikuwa nataka nikifanikiwa nipate. Nilikuwa na mipango ya nitoe huko kitu kama Friday, niweke Jumamosi. Labda umehusisha serikali katika mipango ya mazishi mwenda zake, au umehusisha serikali katika labda kukusaidia kuangalia? Unajua wakati mtu anayaga dunia kuna kile kitu kinaitwa postmortem kinafanywa, alafu kuna wanabaini kwamba mtu huyu alikufa ugonjwa fulani au kitu fulani ndicho ambacho kilifanya nini, kilihusika mpaka mtu kupoteza maisha yake. Sasa mimi mwenyewe tuliongea na serikali ya hapa, sababu chifu mwenyewe tuchaongea na yeye, lakini chifu alikuwa hapa. Nikamwambia nitaenda kucheki huko bali tulipeleka. Akiruti, nikiruti ndio nitakuelezea mambo yote vile kulikuwa kunaendelea. Sasa ndio natoka kutoka huko kwa mochari saa hii, tuchaonana na chifu. Sasa ndio natafuta njia niende nionane na yeye, nimuelezea ile niliona huko. Postmortem bado hajafanya ama mjapeana mwili wa mwenda zake kwenye mikono ya serikali labda wa kusaidia na uchunguzi wa kifo cha mwanao? Patu nimewacha maneno huko wanachunguza. Yote tisa, nitasema asante kwa kututazama. Kwa heri kwa sasa.